hii kushinda mwingine. Bwana yule yule mwingine anaitwa siji naibu ya nani? Siji bwana Gachetha. Anasema ati Kenya ni kampuni. Hakuna wengine ambaye wanahisa mingi zaidi, wengine wanahisa kidogo. Ati yeye kazi yake pale ikulu ni kukaa pale, akana kama wewe kuna hisa na huko hapa mbele anakuambia wewe rudi nyuma. Anatoa mtu ambaye yuko na shares mingi huko nyuma analeta hapa mbele. Sio ni ubaguzi? Sio ni ubaguzi? Ndio mnaona mambo ya ukabila kwa ajira ya kazi. Ajira ya kazi kuna ubaguzi kubwa kabisa. Bwana Ruto hajui Kenya. Alipokuwa anafanya kampeni alijua kila kona ya Kenya. Lakini sasa ile yeye anaajiri watu hajui Kenya sasa. Kabila yake peke yake. Kabila yake peke yake. Kabila yake peke yake. Kabila yake peke yake ndiye alitoa ushuru hapa Kenya hii. We are all stakeholders in one united Kenya. And therefore we cannot tolerate discrimination of people of Kenya on the basis of ethnicity. Kila Mkenya ana haki katika taifa hii. Kama wewe unataka kuleta ukabila hapa, tutakutoa pale, tutakuweka rudisha wewe nyumbani. Toka hapo. Marekani wewe ni mwizi. Sio. Si mko tayari wana Kenya? Si mko tayari? Au mnaoga? Mnaoga? Sisi kama wanazimio tumesema kila kitu tunataka kufanya italingana na sheria. Itakuwa kwa mujibu ya sheria ya Kenya. Hatutakiuka sheria. Yale yote tunasema iko katika katiba letu. Fungu la kwanza inasema ya kwamba mamlaka katika Jamhuri ya Kenya iko mkononi ya wananchi wa Kenya. The sovereignty in the Republic of Kenya rests with the people of Kenya. Na wananchi wanaweza kutumia hiyo direct moja kwa moja au kupitia kwa watu ambao wamechagua kwa bunge au kwa county assembly. Naelewa vizuri? Sasa kwa sababu wabunge wanapigwa mnada, wanunuliwa, wanapeleka kule ikulu, unasema wanakwenda kutafuta maendeleo. Sasa ni sababu hiyo nguvu tunarudisha kwa wananchi. Mnakubali? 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 Sababu hiyo unajua kutumia ujumbe vibaya. Ruto amebadilisha sheria. Sheria ya kuteua wanachama wa tume ya uchaguzi amebadilisha kwa bunge. Kwa kununua wabunge. Sasa inasema yeye anafuata katiba. Tunataka kumwambia yeye hajafuata katiba. Yeye anakiuka katiba na hao niko hapa na mawakili wataeleza nyinyi vile Bwana Ruto amekiuka katiba. Kwa hivyo sasa yeye amekiuka katiba, tutamayana na yeye kikatiba. Sawa sawa? Katiba inaruhusu Wakenya kuungana pamoja, kugoma, kuketi chini hata kwa barabara, vile vile kuruhusu Wakenya kufanya maandamano. Maandamano kuruhusu, sawa? Mko tayari kufanya maandamano? Mko tayari? Ungapi mko tayari nione mkono hapa? Na hii maandamano itakuwa ya amani. Wale wengine wanatutisha tisha. Kuna mwingine kijana mmoja si waziri wa usalama. Anampata mimi onyo. Ati Raila huyo utaona cha mtemakuni. Niwaambie bwana wewe hujui sisi ni wakina nani. Ale baba yako alijaribu. Tulikataa. Sikukataa. Nyayo si alijaribu? Sulikataa? Tulimwambia sisi hatuwezi kurudi nyuma. Tulimwambia yeye, nipigwe teke sitarudi nyuma. O nipigwe teke sitarudi nyuma. Nipigwe pingo sitarudi nyuma. O nipigwe pingo niwekwe jela sitarudi nyuma. Oniwekwe jela sitarudi
niwekwe jela.